Awali mwanahabari Jeff Kirui alifanya mahojiano na Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Tuyasikie mahojiano hayo. Ya kwamba haiwezekani kwenda kwa sababu bunge hata wakati wa vita ikiwa nchi yetu itapigana na nchi nyingine, even when there's war, parliaments all over the world, they don't shut down, they don't run away from their responsibility. We are seeing here the National Assembly is running away from its responsibility. They should stand firm to give directions to the country. Sasa hivi sasa itakuwa namna gani? Tuongozwa na nani? Na ukiona malengo haswa ya kuahirisha vikao ilikuwa nini, ikizingatiwa kwamba hoja hiyo ilitoka kwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti? Sisi katika bunge la Seneti, hiyo hoja ilipoletwa ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Kwa sababu tuliuliza mara nyingi, tulikajiuliza maswali, ni kwa nini tunaahirisha bunge wakati huu ambapo watoto wetu Gen Z wanapoteza maisha yao, wakati ambao sisi tukiendelea kuangalia, tukipiga darubini, tunaona kwamba wakati huu ndio wananchi wanahitaji bunge zaidi ili kupata mwelekeo katika nchi yetu. Lakini vile imetokea ni kwamba bunge la kitaifa limefunga kama wametoroka their responsibilities. Sasa utaenda nyumbani utaambia wananchi nini? Umetoroka na sisi tulikutuma huko kufanya kazi, nasema tumeahirisha. You can't run away from your responsibilities. Na fidia kwa wale ambao wamepoteza maisha yao na vile vile kupigwa risasi, inapasa kuwa labda kiwango kipi cha hela? Katika kila mtu ambaye amepoteza maisha yake, ita lazima fanye uchunguzi, wajue ni walipoteza maisha vipi. Lakini tukiangalia tunaona ya kwamba wote waliopoteza maisha yao walipigwa risasi na walikuwa wakifanya maandamano ya amani. Kwa hiyo itabidi sasa wale watakaofikishiwa hizo kesi katika koti, manake lazima jamii na ndugu ya wale ambao walifariki ama waliumia waweze kushtaki serikali, na hapo quantum of damage ndio itaamuliwa na koti. Mheshimiwa, wapo baadhi ya wanaharakati ambao hadi kufikia sasa hawapatikani, manake kwa njia moja ama nyingine wametekwa nyara. Ndio. Vile vile naibu rais amezungumza kuhusiana na NIS kwamba imeshindwa na kazi yake na maafisa wake ndio wameteka watu nyara. Unasema je kuhusu? Kwa vile wale walioshikwa na kutekwa nyara, sawa ni kwamba serikali ama wale polisi wako na jukumu la kuenda kutafuta hao watu na kuwapata na kuwarejeshia kwa ndugu zao. Na kwa wale ambao wamepotea ama hawawezi kupatikana ama hawatapatikana kabisa, hilo litakuwa ni jukumu la serikali kuangalia vipi ile miili ambayo imepotea na haiwezi kupatikana itapatikana vipi, ili jamii zake waweze kupata watoto watu wao. Either kama wamekufa ama wako hai, hayo yatakuwa ni matakwa. Na mtazamaji, kwa mahojiano hayo ya Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, utaniruhusu nipate tama la maji, yani nipate mapumziko mafupi, kisha nitarejea baadaye na taarifa zaidi.